no nyinge no be malaya. Anafaa kumpa jina la Mungu utukufu na hilo jina liwe takatifu. Ogeni mami ya shaimere makanya to wuto to kumini ngedu. Hakuna kenye inampa Mungu asira kama mtu anapotembea na jina lake alipati utukufu. Kuru ya shai wacho. Mungu anasema. No, obiru mio nyinge ma mono be malaya nyinge moseke vidi rugedi. Atafanya jina lake liwe takatifu, jina lake ambayo limeharibiwa kati ya mataifa. Ingema watu walipo na nyinge na sachu be male. Kwa maisha yetu tunataka maisha yetu liwe takatifu. Mimi mio watu aroke ndio mimi mio wani kiegonya achokoa. Ndipo sasa tunapiga hadi kwa kutengeneza mkutano wa ada. Watu wale kutika mesa mundu ngingi milungu ni luo na sai kwa vitu be male. Maana tunataka kanisa liweze kujua Kenya inaitwa kuheshimu Mungu na kuiweka iwe takatifu. Ndio chakuo manuma na sema leo nitie kwa mkutano mkubwa wa Roho Mtakatifu ipo nitie kakanya saiti hiyo chakuo. Kuna jinsi Mungu anatenda kazi katika hiyo mkutano. Kanisa manuma na sema nitie kenole. Kanisa la Mungu iko na tena ni takatifu. Nitie kakawanya sema recording. Na jinsi macho ya Mungu iko pamoja na Mungu. Amen. Kuchunga toka ngato. Sasa roho ya kila mmoja niko fueni mimi niko temerenge mane inafaa kugundua kenye inafaa kutendeka kwa maisha yake. Ndio mimi kebe jirugeni ndio negomeni male. Hii jina ambayo unaribu kati ya mataifa inafaa kuwa takatifu. Eke atua mimi ya kao kinyingia wangu meno male. Maana kwa hatua ambayo unaelekea kama jina la Mungu isipokuwa takatifu. Ndio kimeyuno kuinalo mabiruchi yenu. Nawe pia utapata amani wakati unao. Hebu mimi ndio kacho moko huko tho. Niposa unapata wengine wanatembea. Namo manoko wewe wachinya sai monoko na. Wakati mdogo anapotea na anaachana na neno la Mungu. Ningetumuona manja sai ukubidi jalo manyingi jao ba kwa mili obel manae. Maana neno la Mungu aliendi na yule apee jina la Mungu tukufu. Wacha niamini. Ninasema. Jehova wacho. Jehova amesema. Ni museketo ekidoge dini. Jina ambayo umeharibu kwa mataifa. Koro chuno ya sae mono keti ketuwa mono nyinge ube mame. Inalazimu Mungu sasa apigane kwa lazima ili jina lake lipate utukufu. Mono menyinge ube mame. Niposa jina lake liwe takatifu. Oye rojo maenu kore mondo wangu miridua lito nyinge mono ube mame. Anateua wale watu sasa yeye mwenyewe ndi anataka wenye anajua watafanya jina lake liwe takatifu. Nijia watch mwenye wana watch nini ya? Kuna neno nataka nikwambie ya kwamba wao mbeoko timrene ngama hukudimio nyingi na saiduo. Wokovu haitendeki kwa yule hata mpa jina la Mungu utukufu. Kimomio na saiduo ngato mungo ukome waruo. Sababu mtu anateua mtu na tuwe nae kwa wokovu. Usenge yunini tie chuni moro kume manyamu mio menye nyingi na saiduo. Anajua kweli kuna moyo ingine kati yake ambaye inaweza fanya jina la Mungu lipate utukufu. Kimomio nyingi ya oma bedo mamae. Kisha anafanya jina la Jehova inakuwa takatifu. Hatua mombe nye. Kila hatua anapoenda. Na shaye nyakadikole. Mungu lazima aende nae. Kimomio nye shaye Musa uweo kodi nye shaye. Sababu Musa nanena na Mungu. Niki nongeyo chiru maema kongi nye shaye. Mama ujaku Mungu. Alikuwa anajua ujasiri ambaye alikuwa nayo na Mungu ambaye alianza na yeye safari. Nongeyo nye shaye no kaku uweo kukoe shaye. Elweki farao. Maana anajua huyo Mungu jinsi walito kana yako mkono wa farao. Nakuro kicha kubu tukani nwa mihi. Walipoanza safari sasa wakitaka kuenda. Huko ni nyashaye ni kao wanyo kuna ndekona. Anambia Mungu kama macho ya kwa itaenda nami. Jambio kuna hiyo munda haka. Nami pia sita kubali kuondoka mali hapa. Nongele nane. Mana lichua aje. Nina nwamu muone wani. Itajulikana aje kuwa nilipata neema macho ni pako. Wachumani yu inipoga kuna ugendini magopeli. Neno ambaye itafanya unitege na mataifa wa ulimwengu. Nyashaye uyo ni Musa tokone Musa. Mungu wakanina na Musa kimuambia. Ni Musa watu wachumate. Musa umesema jambo ngumu. Nikikumi yoka Musa kunini. Atuwa umu na nini. Mana kisikia Musa kisema nataka ni kuone. Tokone Musa ni dano tokone. Naga mame mangina. Akambia Musa watu binadamu wawezi niona na kue hae. Tunekeche saye wacho. Na sababu umesema. Anatemi limi wacho. Nitatenda chinzi umesema. Tunatemi kono na umi kono lueta. Na nitakufunika na mikono yangu. Kaitatemi njimi. Kisha niongoze mbele yako. Kukasete lotoini nekanea. Nikisha tangulia mbele utaona
nyuma yangu. Nyasaye ukao ule mali ya Nyasaye momio Musa. Inamaanisha Mungu amechukua Mungu mkuu wake wa Mungu akampa Musa. Alimwambia watu ni Musa ni inaketi kaka Nyasaye tarunu mimi kaka jana. Ndipo akaambia Musa nitakuweka kama Mungu na Harun atakuwa kama mnabii. Upaki Nyasaye maana alijua jina ambayo aliweka kwa Musa. Peko mama uketo kwa Musa. Maana nguvu aliyoweka kwa Musa. Inyo miyoko yemo noja Israeli wanae kama Musa pomo hiki. Ilifanya akukubali wana Israeli waone kule Musa alikufa na akazikwa. Naongeyo niko wende Israeli kwa Musa. Maana alijua akiacha wana wa Israeli wakazike Musa, toteko mama uke kwa Musa na hivi ndio Israeli bila kwa Musa. Nguvu ambayo iliwekwa kwa Musa watafanya wana wa Israeli wakaabudu Musa. Watu na ugiku kwa nemono kawa kajima kawu Musa uvumoki kamoro. Na hiyo neno ikafika na yeye kuwa Musa alipotembea akafika mahali. Podum maruwatu maduone mama uke kwa Musa. Na ile ukuu wake ambayo iliweka kwa Musa. Ube doleru machali kajima mendo Israeli uvumo. Ikawa mwanga ile wana Israeli walikuwa wakitembea nayo. Kamoro kazi moro makaendidu wa mbunu wikige kakamo kamo. Na kila hatua walikufika na wanashindwa kupita. Kune kitu Musa nonge yuduma nyasaye kakalikuwe. Na kwa sababu Musa alijua mkuu wa Mungu jinsi ilia kukua kia. Kwaende nondu wa mbunu mingi nyasaye duke no nyingi jango me malere niye vyo mbiko. Na yeye pia alikuwa nataka mpe jina la Mungu utukufu na hilo jina liwe takatifu kati ya umati ya mawa naenda nao. Nochune mbunu yie mbunu Nyasaye na nyingi ume malere niye. Ilimlazimu hili jina la huyu Mungu liwe takatifu kati yao. Kanisa maka uono wa mingo. Na kanisa ambayo tunaenda nao siku hizi. Eno kuduwa mbunu mingi nyingi jango me malere. Haitaki kufanya jina la Mungu liwe takatifu. Mbunu mbunu kaya Nyasaye wa mbunu dame chunye. Iyo ndio sababu Mungu akitaka kuishi ndani yake. Tori ngowe Nyasaye wa mbunu dame chunye. Anatoka na mwacha Mungu ataki kuishi na yeye. Nyasaye kudaki ngima maru ngako. Maana mtu wakiishi ndani ya mtu. Serikali maruwe piye maru roo maleru mundake ngima. Na serikali itakayo kutawala ni ya roo mtakatifu ambayo inaishi ndani yako. Mae mumio jibwono kituo kuduwa mbunu mdako Nyasaye nyingi maleru. Iyo ndio sababu wanaume kwa wake wataki kuishi na Mungu na jina lake takatifu. Iyo ngelini mawadake. Kati ya umati ya mbunu tunaishi. Iduwa mbunu nyingi Nyasaye na Mungu toko mbunu nenele. Wanataka jina la Mungu ambayo tunatembea nao ionekane. Yesu watu ni ugeni ya manja lungo kutaya kae tokano ya kuonde bungangu. Yesu anasema kuna mwenye neza kisha takisha na ificha chini ya meza. Kaya kumu kitikete maloge mite ringangu mono mnene ni mogi kinyo na tuta. Hai kia kishwa inawekwa juu ili watu wengi waweze kuiona. Yukuduwa mono lema ni Nyasaye mono naka kore ni mambiyo jineno nere. Watu wengi ya wataki umwanga wa Mungu iishi nao ili inaweza fanya watu wakaone. Kuru chuni unego pende. Roho yako inafaa kujiuliza. Kitu waro kwa kutimene ngato kaiye tuli nende kolio ka kogore. Maana wokovu haitendekei mtu bure na itamua katikati ya njia pasipo na kufika kwenye uzima. Kiumi waro kwa kutimene ngato. Sababu wokovu lazima itendekee mtu. Kitu waro mundu nyingi ya sayo yuko beri malaya. Inataka jina la Mungu iwe takatifu. Mundu ngima minu wali uwezu kwa. Ili ile maisha unataka kutembea nayo. Iko ukode engima mushi. Utuwe nayo kwa maisha ya milele. Kanisa ukuduwa miyo nini ya sayo ben malaya. Kanisa litaki jina la Mungu liwe takatifu. Niketileku mandi ya gima midyo we. Maana maono ya kuenda mbinguni pia waliacha. Upaki ya sayo. Leku mandi ya gima midyo we. Maono ya kuenda mbinguni watu waliachana nayo. Matide jiwuzo ni ya kosa yudo moro maipili. Watu sikwizi wanatembea wakisha pata furaha ya ulimwengu. Upinyo yudo duto. Mambo ya ulimwengu yote amepata. Anaogo vipu loko chuma. Sasa tasipuenda mbinguni ya itumbui. Kupaki ya sayo. Tukima wangeyo ni kiko maruwezi mawari ngone. Na kenye tunajua mwishi wa safari hii ambao tunaenda. Ngima mwishi yuko manyake chini. Uzima wa milele. Ukibibia ngima kama malero kupo. Au mtaenda kwa uzima wa milele pasipo na kujazwa na Roho Mtakatifu. Ako kati uzi gini ya dini. Iyo ata ukitembea miaka ngapi. Yunge Roho malero. Na una Roho Mtakatifu. Uge. Hakuna. Kuduma Nyasaye na kiye munu na kosa. Sasa utukufu wa Mungu lazima ukubali ikaishi nake. Iye munu nyingi Nyasaye ulibiduwe jirugendini kamila. Kubali jina la Mungu lipate utukufu kati ya umati. Mwono wa gijino kaja lebe onge kanyo. Leo tukona watu kama mwombezi wa yuko pale. Matematiri mbeneka besa. Anaeza tenda tu mambo zake.
kuheshimu pasta lakini Mungu aheshimu. Wenduru mama kanisa kwenye size ndani waje kuheshimu mama kanisa kama uheshimu Mungu. Haleluya. Wenduru jomile leo kutoka size tutajiduru. Waje kuheshimu wenye mnaomba nao kama hujaheshimu Mungu. Na nyati kumi ni wewe mkuu mo. Haya lazima uheshimu kwanza ni Mungu. Mungu ni siri ni wewe na size. Ili julikane kwa unaheshimu Mungu. Nime temo. Matendo ambayo unatenda lazima zifanane na Mungu. Yesu pale. Amen. Ingawa mko pano na nikusaidi kwa mungu wale die. Unajua wengine wanadhani wakishafika kwa wokovu na uchochole ikatolewa. Huyu anatema tema tena. Anaweza tenda tu zake sasa. Kuniona ukeware, maana ameokoa. Anapotimo kako ndo. Anaweza tenda jinsi anampenda. Ukinitimo kake duaro, au utatenda jinsi unataka. Wao wakimini mmesema giwete nene ngongo. Wokovu iko na msingi yake na neno lake ambalo zinaendana nazo. Katuwe juru wa gari kichike na chizi kila mchezo hapa kwetu iko na sheria. Okinala akotibi kukurini naje line mara wewe tungamadonga hivi ningo mbeleo. Hauwezi toka nje na ukuje kwa line ya mbio na hakuna mwenye alikuwa unaenda ujua unaenda huko. Sasa okinala haiwezekani. Okinala akotikao la uni wako la uni akubidi watu kurangi tungamadonga hivi ndio mbeo. Uwezi pia kutoka nje na uvae nguo za rugby na hakuna mwenye alikuwa ujua na kujua yuki kundi. Ndiye chetu katuwe nikichike na makilo sheria kwao benige cheke na miguu kwa wokovu pia iko na sheria zake na vile inaenda. Sasa wanokole chakuruka Mungu atanisaidia kwa hii kutana nitamjua kachuni na bwana uoge kanisa maana nasikia moyo wangu unataka ninene na kanisa uoge kanisa Mungu ndio wewe wenye sai na hebisi naogopa kanisa bali nataka kuheshimu Mungu ukiniki wako ni mabeli bila kanisa si ati ukijimangia maukaja kanisani wewe ni wewe wenye sai sasa hiyo unamheshimu Mungu wewe chuni tunataka moyo wako nikikima uoge kimodaki tuni nako maana kile kinaishi kwa moyo ya mtu eba huo koko kio kinatoka nje. Amena. Amen. Umawachwa hiyo Galatia agano inasema katika kitabu cha Galatia nimeagiriwa ukitego wewe atiro uti na ulimwengu zinaonekana dhahiri haitakuwa na kisha zinahesabiwa kumbe makemo mako wanasema yale wanatenda hawa ukini changi mabusi hawa mimi ufalme wa milele kuru kile kiko dake tuni sasa haya yanaishi kwa moyo makina ukiona mwanamke mwingine hana heshima mpaka amepita mume wake yeye imetoka kwa moyo tokani tu moyo wake maongo leo hakuna mguuze waro kama mwanaume mwingine ni akona madharau ajui jinsi ya kutembea kwa wokovu kidonda kitune hiyo kinaishi kwa moyo ende kiwe kwa waro tokodwa naye pia wakinelea wokovu hataki wadani yao nini ya kataka umbiliwe kwa lazima ukisimara gari na madharau leo nimebeba kifungu ya gari nani anataka hakuna hiyo kiplot na hali yoka leo nimekuja na plot nani atachukua sitakumilia hayo leo leo baki mwanulu wa mangato maana mali inafuata mtu na watu ningi ni lauba nitakujiju adama inasema sitakufuata na sikupate ndio wapi huo ni Yesaya mtu mfalme wa Mungu kimele makaa matendo yake sawa tukizungudo kisha haya mengine yakakufuata tuko na kanisa leo usipohubiri baraka watu hawajaomba. Na watu nilikuwa nianze kuwezekana kuende nitungue kapo makatele zaibu. Mwenye anakulazimu uhubiri baraka ili abarikiwe ni mchoyo hata Mungu amtumikie. Atakatoka kolonka na tukili tomunguje Mungu yeye mbona ni akatomkuto kokolo karasini. Na hata mkutano ikiandaliwa hivi anakuja kwa mkutano anakula anashiba na anarudi kwa hapo sipo na kutoa shilingi 10. Hivi sio leo bora kwa kolonka ya Mungu ambaye anatumikiwa kwa nayo mbali kama nabo ile. Naye pia akikuja anataka aruke ukimbili Mungu atakubariki. Tujue patao kaburi mti utomele moto. Na moyo wake inaka kama kaburi ambayo imebeba mifupa ya wafu. Ndipo mti mchayo cha sai. Yale matendo anatenda yana mdharau Mungu. Mimi nyakachuele muda. Leo popola sana. Hata mume anaishi na kwa hiyo mtaki huyo Mungu wake. Nyakachiele muda. Mpaka mke wake bado anaishi na yeye. Yesu baki. Haleluya. Ya moro na makubuda mina. Jema mwingine akasema ndako ni mtu amapokeo. Huyu mwanamke ni amenishinda kwa jana roho. Ndako pia ni noyo rekosewa. Ndako pia ni mwanamke pia alipata kama tayari ameokoka. Ndako pia ndio yangu ndanuma na auge mapoka bila kama naomba nipokeo. Na mwanamke akauliza wachungaji wakati sikuwa nimekuja mbona hakujazwa? Nitie nyao. Sasa kuna udhaifu. Ndio kujua yao chunye toke kwa wasiasa. Mtu hataki kufungua roho yake na anaribu
neno la Mungu. Jack Lawson when you just say obed maler ke kamida. Anza kutengeneza jina la Mungu liwe takatifu na pale unaishi. Ndio timu hiyo mtakatifu kanisa to jinsi wewe ukacha luka burini. Wacha kukuja kujifanya mtakatifu kanisani bali poko kinataka burini. Nipendo kienda saino watoto wajui huyo Mungu. Mimi nini ukienda saino? Madada zako wajui huyo Mungu. Mimi ukienda saino. Ndugu zako wajui huyo Mungu. Hakuna yule anajua umeokoka. Kimana maana ndime ndirugendini. Maana chochote kile kinatendwa kati ya mataifa. Erome. Umetosha. Maana unaambia ungiki namu aje kuongo na yero mete kuongwe. Hiyo ndio itafika na mloko na achaguliwe mzee wa kijiji. Mimi wewe niko na maana ndo miti nje ya nyuala niko na jokweli. Sema kicheo ndo miti nje kuongwe. Pia wewe unadhani umepewa kazi unapendwa na watu wa ukoo umepewa kazi ya kijiji. Mungu mpaka ileleje wakati wako ni mbele nje ndo kata. Hizo zikipatikana kati yetu tunakuambia kaa pale nyuma ile ngapo. Upake Yesu. Amen. Nitieje maombi ukimtimbo kadri ndivyo ukimtimbo majini ya saiba yuko. Kuna yale kazi ya uwezi fanya jina la Mungu liweze kupata utukufu. Watu wa Mungu wanaosha saidi rugeni. Tunataka neno la Mungu litengenezwe kati ya umati. Na maanisha inaanzia kwangu. Ndio kwa mnyepeta. Shaina ingia kwa watoto wangu. Mako na shika nyumba yangu yote. Nakunguka jirani. Naanza kwenda kwa jirani. Ukinitaka jibu uokolo. Kwamba inatoka ikia na hizi. Uwele na chakungeo na sawa. Watu wa kwangu wekutu wanaanza kujua Mungu. Kwa hini njeri. Ukiwa kati yao. Ukiye duwe mimi ikaka na mwa. Kuna shima unapewa kama mlokole. Poki. Okachaya mikayo mwanya sae. Sio madharau ikutarau Mungu. Mawatu ni nasayo watu. Agano inasema Mungu wamesema. Inga mane useke. Tuwe ndiye ugendini. Jina langu sharibu kati ya mataifa. Alose majidongeni ande oma marungeni. Nitaitengeneza hili watu waweze kujua mimi ni Mungu wa mataifa. Nje kama kuna tunaka saengi tuwa mwano uomu na nyeyo mbele. Kuna bali sasa inalazimu Mungu kwa lazima hili atengeneze jina la kiliwe takatifu. Mikono wacho ni ya? Agano inasema. Na bendi meku mwenye mwenye mwenye. Kichu. Aha. Ndio ana mimi na watu wote nyima wewe. Nyima utake tukumuke mimi. Musa ketoe kibidi. Mio kibidi kibinge ni aliye Jehova. Mungu nyasaye wako. Kama beli ile kuomu enyingi. Nima ana go mkuu bibini. Ana choku wae kijeduto. Mi anakelu epinyu wehi. Kedo anakipi maleu kumu. Eta urumen maler. Anami umedo maler. Kagoru kumu kilo duto. Kagoru kanamu mau duto. Anami amiru chuni manien. Kedo anakepo manien e chuni. Kedo anakol kumu chuni marach. Matek katibu. Anami u chuni mayo. Martano maber. Do ana ke pongo mara e chunyu ana bi wuoto e chikna eka unuma ujena unuriki. Amen. Amen. Opaki Yesu. Amen. Ndabe na mama. Kijituma. Nyasaye nikodo wacho kodo kanisa. Mungu ako na neno na kanisa. Nitie kakodo wakatua katua mama vie kono gana me. Kuna jinsi anataka kila hatua aweze kwenda na watu wake. Jehova kwa huma no nyingi ube male. Jehova nataka jina lake liwe takatifu. Nyingi mame ni male no. Na hilo jina lake mbao lina kuwa takatifu. Nitie kikubungi nike kiwango maratimo. Kuna maja napita kwa kiwango ya kutena. Ngima marudano. Kwa maisha ya binadamu. Mundo kiki damo kiwango mtu wa mpone na togero male. Ili aweze kufika na binadamu kwa kiwango anayotaka ili aweze kumjaza Roho Mtakatifu. Nyasaye mawungu ya kume. Mungu ambaye tunamnenea. Nyasaye mabulu tuli mateka kini. Ni Mungu ambaye anatoa ile roho ngumu kama mwamba. Kwa hindi doma likichuni mateka. Maana tuko na wale wako na roho ngumu. Katila mwenyasaye kupiwane umu. Hata kama Mungu tunaomba Mungu na kuna machozi. Zekinu kinino chunye. Shetani amefunga moyo wake. Hata wati ya saipuni tongo wiki. Hata neno na Mungu likifundishwa aski. Kwa hindi doma watu nino kiri kwa mpima leo. Na Jehova anasema atawanyunyizia maji safi. Mpima leo na ukosea kilo. Na hiyo maji safi ya kishawa nyunyizia. Kukendo chuni meno mayo. Ataweka roa iwe mnyororo. Yeso baki. Amen. Kukendo mamari ngato kangato. Kumaisha la kila mtu. Kunimu ngato ngekako ya sae duwa rengi mami. Mtu wanafaku juwa jinsi Mungu anataka kumaisha yake. Amen.
uzima. Uwezo mawadie maringima. Manani kwa safari ya mwafu naende ya uzima. Naka guli suni mateko. Lazima wachue ule moyo ngumu inji. Ujima ngatu ya kabeli malea. Maisha mtu lazima iwe takatifu. Kono njini ya sayo yununungu wame. Ili jina na Mungu litukuke kwa kei. Wadua mwono wachoka kanisa. Nataka tukusenye kanisa. Maduo mbali ya sayo lake iye. Ili kumwa mimo mwonaishi nani yake. Jima mbibiru mbibiru jalonji. Kila matafunya uwe mshimi. Elu enye duto tema nye jimi. Kwa vita vyuta mbibu miko mbine yako. Endo sebo lisu jima tengo kukumi. Ikuwa metu uli mwe mkumu kwako. Eti kilo kumipima leo maenu wa jina sae. Iposa una njizu mwani takatifu mbine mbibu mungu. Kono wako chuli tonke tumenuka. Inatakasa mwyo wako na inapanya iwe sawa. Wasi mjiku ni mwini gige roo malari maenu mbari ya sae. Kinendo inatua na ujuru takatifu mbine mbibu mungu. Roo malari manu kulo Ezekiel mundi yichoke na kiyomoto. Roo takatifu ndia limondo Ezekiel kumipupa mikambo. Anuomio chungu katungu wino watu mo chungu reko nuwani. Ama ilifanya kimo mipupe kasikia neno ikawungana na wezi. Sama pima liwa donyo kumungato. Yamanisha wakati ili mwati takatifu imengio kwa mtu. Ugulu chuni mateko. Wakatungu ni mwuyo mgumo ije. Tujani chuni kamo dono ilu wate roma le. Na wakati ilo roma liwe bako wana ilo roma takatifu. Ufadia zaidi. Wana ilo satifiwe. Ungetela mora mora. Hakuna uongozi wa wote. Magnatu bende jakom. Ambaye mtu unakumo ye kiti. Lika iti hiyero jakom. Maitielo tuja afya mepornia komisa. Wanachagumo ye kiti mingine ule mwenye kiti bende yuko pate kiti. Mano finale. Hiyo haiwezekani. Naturu watakitu wa hiyari president. Hata hapa kuja usia kuchagua rais. Hiki wakati matalo maru president. Madre nijie jaloni pisi maru. Kuna wakati nafika ule mungozi urais inawekwa chini yote. Haina uturu kuru nikape. Amadu wa roko ndukuru kueyo. Na wacha nafasi kina uta na kampeni. Kama tata inafasi anazungumza. Wakipiga kiwango mbesta wamepiga kura na kashinda. Yuli nyameshinda ya naka kwenye kiti. Epini mwuzi ya sae. Hapo kufonga mwenyezi Mungu. Sae nuchwe ulano. Mungu aliumba binadamu. Kutoki ya shivuka utuono. Bale ili adui ya katikuwa na fasi. Kutonde ngima malano. Akaingi kumaisha ngi binadamu. Haku kete timene. Akaza kuweka matime yake. Kuru mwuzi ya sae nuhuda hindi mane. Ili Mungu arudi ya isi kumaisha yake. Eka puli chuta onko. Lazimu mwuzi ili roho iji. Satana muda Ibilisi mbe naishi pale. Ipini uwe. Na ufame wake. Inu kijeleke. Na wana wajakazi wa kumuti. Ulogi yoko magithi. Wanaonuluwa inje na wanaenda. Wanasai chuaruo. Mungu wa wakofu. Maye ni Yesu. Ambaye ni Yesu. Kiroma le. Na roo mtangatifu. Matiene niya. Maana yake ni kuwa. Masai uwaro. Mungu baba. Masai uwali. Mungu mwana. Masai roma le. Mungu roo mtangatifu. Inu nukualo. Anapata na fasi. Pogida kichui. Wanaishi kwa moyo. Jano kuri luge nyeni mapenda sae. Kwenye watu wanaenda kwenye mwana wa Mungu. Kuru pini uwa mamiyo. Ule fome ya Mungu nakunya. Oku yuri kuwalu maradake kima. Na upati na fasi ya kuishi kwa maisha yake. Aroma lao seda. Kama na mtangatifu wa mekuisha isi. Aroma lao miyo mato te. Kwa mtangatifu wanafana mtu mkua. Muna watu niya. Andiko na sema. Uno yuri teko. Mtapata mbubu. Aroma lao miyo mbubu. Kama na mtangatifu wa mekuja kwenye. Jine ringa mapaku ya sae do Manaki hakuna nguvu ndani yake. Nguvu na kumng'ata